Hii ni Eurotruck simulator 2 na location ni kule South America, nikitumia EAA map. The map ina stretch from northern Brazil hadi kule southern region ya Argentina. The western portion ya map kule Chile, Peru na the Bolivian Death Highway ziko included. Venezuela, Colombia, Guyana, French Guyana, Suriname, Ecuador, Uruguay na Paraguay hazijaachwa nyuma. Map ni free na kudownload, enda kwa Clube Rotas na uchague road plan, add it kwa cart and then check out. Utapata 4 files na kama huna all ETS2 DLCs, kuna file ko provided to take care of that. Zipange like this kwa mod manager and enjoy tracking kule South America.